بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه ومشيئته، Allah subhanahu wa ta'ala kwa msaada wake na kwa matakwa yake ametuwafikia kwa mara nyingine kukutana katika semina yetu, ikiwa leo ni siku ya 4 toka tumeianza semina hii, na ikiwa leo ni yaumul arbi'a, ikiwa leo ni siku ya Jumatano athalithatu wal 20 ya tarehe 23 min shahri llahi Sha'ban, ya mwezi huu wa Allah, mwezi wa Sha'ban ya mwaka 1447 Hijiria. Kipindi tulichokuwa nacho katika semina hii, dauratu ummi almu'minina Juwairiyah binti al-Harith an-Nisaiyya. Semina hii ya mama wa waumini Juwairiyah binti al-Harith radhiyallahu ta'ala anha. Kipindi hiki ni kipindi cha pili ambacho tutakwenda nacho insha Allah ta'ala mpaka majira ya saa 6 za mchana. Lakini kabla ya kuanza kusoma kitabu chetu Rasailu Tahumul Mar'ata Almuslima, liko suali hapa limetufikia toka jana, tukaona kuna haja ya kutolea ufafanuzi kwa kiasi fulani ili lipate kueleweka. Nilifikiwa na ujumbe unaoulizia kuhusiana na hukumu ya mwanamke kuvaa niqabu mbele ya wanawake wenzie. Hukumu ya mwanamke kuvaa niqabu mbele ya wanawake wenzie. Aljawab, barakallahu fikun. Jawabu ya swali hili ni kwamba an-niqabu fi shar'i juz'un min al-hijab. Ulama wanatuambia niqabu au al-burqa, wanawachuoni wanasema ni sehemu katika hijabu. Ukizungumza hijabu ya kisheria ya mwanamke, hijabu iliyokamilika, basi niqabu imo ndani yake. Niqabu kwa Kiswahili ni kile kifuniko cha uso, kitambaa ambacho kinaufunika uso wa mwanamke, kinaitwa niqabu. Ima kifunike uso wote kiasi ambacho hakionekani chochote, hata macho hayaonekani, hiyo ni niqabu. Au ikafunika sehemu kubwa ya uso wa mwanamke, labda ikaacha macho tu kwa ajili ya kutizama njia, au ikawacha jicho moja, hiyo pia ni niqabu. Sasa kwa kuwa niqabu ni sehemu katika hijabu, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa avae niqabu mbele ya wale wote ambao anawajibika kujisitiri mbele yao. Ala almar'a an tatanaqaba ala kulli man la yajuzu an yara minha shay'an. Anawajibika mwanamke avae niqabu mbele ya kila yule ambaye haijuzu kuona chochote kwa mwanamke huyo.
wa humur rijalu al-ajanib, nao ni wale wanaume wa kando. Basi mwanamke atakiwa ajistiri kwa hijabu mbele ya watu kama hawa. Miongoni mwa hijabu ni kuvaa niqabu, asiuache uso wake nje na uso wake usiwe wazi mbele ya watu hawa. Ama wale ambao ameruhusiwa mwanamke kuonekana mapambo yake mbele yao, basi ataiwacha hijabu kwa watu hao, ikiwemo hiyo niqabu. Naam, wako watu mwanamke wa Kiislamu ameruhusiwa kuiondoa hijabu mbele yao, na wala si wajibu kwake kujisitiri na wao, bali anaweza akaonekana mbele yao. Na wamegawanyika watu hao. Wako wale ambao mwanamke anaonekana kwao kwa mapambo ya dhahiri na yale ya ndani, akaonekana nywele zake, masikio yake, uso wake, shingo yake, viganja vyake, mihundi yake. Yanaitwa haya ni mambo ya nje. Na kuna wengine mwanamke anaonekana kwao hayo mapambo ya nje yakawe na hata yale ya ndani, bimaana akaonekana hivyo nilivyovitaja na vingine vya ndani zaidi, na huyo ni mume peke yake, azauji. Kwa hivyo kwa wale ambao sheria imemruhusu mwanamke kuyadhihirisha mapambo yake kwa wao, basi mwanamke hatowavalia niqabu watu hao. Na Qur'ani imeeleza wazi ni watu gani ambao mwanamke anaweza akayadhihirisha mapambo yake kwao. Qur'ani imeeleza. Kwa mfano, ukisoma Suratun Nur ile aya 31, nitasoma sehemu ya aya hii tu kwa sababu ya wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo kwenye Qur'an baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba awaambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wazihifadhi tupu zao, na wala wasiyadhihirishe mapambo yao ile yale ambayo yanadhihiri, hakuna namna ya kuyaficha, kama wale wanawake wenye maungo makubwa. Bali akawaambia Allah kwenye Qur'ani kwa kumwambia Mtume alayhi salam, na wanawake wajitupie mashungi yao juu ya shingo zao. Kisha Allah akasema, na hapa ninapotaka, wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihin, na wala wasiyadhihirishe wanawake mapambo yao isipokuwa kwa waume zao, au abaihin, au kwa baba zao wa kuwazaa, au abnai bu'ulatihin, au kwa watoto wa waume zao, watoto ambao wanawake hawa hawajawazaa lakini watoto wa waume zao. Mtoto wa mume utadhihirisha mapambo kwake pia. Au abai bu'ulatihin, au baba wa waume zao, sio watoto au baba wa waume zao, wakwe hao. Tuianze aya hii, wala yubdina zinatahun, na wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao, illa libu'ulatihin, isipokuwa kwa waume zao waliowaoa kwa ndoa, au abaihin, au kwa baba zao hao wanawake, baba zao waliowazaa, au abai bu'ulatihin, au kwa baba wa waume zao, hao ni wakwe hao, baba zao wakwe, au abnaihin,
au kwa watoto wao, au abnai buulatihin, au kwa watoto wa waume zao, watoto ambao wanawake hawa hawajawazaa lakini watoto wa waume zao pia watajidhihirisha kwao, au ikhwanihin, au kwa ndugu zao wa kiume, kaka zao, ima kwa baba na mama au kwa upande mmoja, au bani ikhwanihin, au kwa watoto wa kaka zao, au bani akhawatihin, au watoto wa dada zao. Ibnul ukht, mtoto wa dada atakuona wewe kwa sababu wewe ni odo wake, Allah akasema au nisaihin, au wanawake wenzao. Wanasema ulama au nisaihin ay nisail muslimin, wanawake wa Kiislamu, au ma malakat aymanuhun, au wale ambao imemiliki mikono yao hao wanawake katika vile vijakazi vya kishirikina, pia watajidhihirisha kwao. Al-ayat, aya zinaendelea. Ashahid min al-aya, miongoni mwa waliotajwa kwenye aya hii ya 31 katika suratu Nur kwamba mwanamke anaweza akadhihirisha mapambo yake kwake ni wanawake wenzake, au nisaihin ay nisaul muslimin, ni tafsiri ya wengi katika salafu. Sasa ukiisoma aya hii iliposema wala yubidina zinatahun, na wala wasiyadhihirishe wanawake mapambo yao kwa mtu mwingine yoyote ila hao waliotajwa, kama waume zao watadhihirisha hapo, baba zao wakuwazaa, baba wakwe, baba waume zao, wakwe zao, watoto wao wakuwazaa, au watoto wa waume zao, au ndugu zao, kaka zao waliozaliwa pamoja, au watoto wa kaka zao, mashangazi hao, au watoto wa dada zao, au wanawake wenzao. Ulama wanasema mwanamke anaweza kudhihirisha mapambo kwa wote hawa waliotajwa hapa mpaka mwisho wa aya. Na azina, mapambo yaliyokusudiwa kwenye aya hii fi qawlihi ta'ala wala yubdina zinatahun ay mawadhi'aha, na wala wasiyadhihirishe mapambo yao, maana yake ni yale maeneo ya mapambo hayo. Wanawake wasidhihirishe kwa watu wa kando mapambo yao. Mapambo hapo ni yale maeneo panapokaa mapambo, wasiyadhihirishe maeneo hayo kwa watu wengine ila hao waliotajwa. Wanatoa mfano maeneo ya mapambo, mfano al-khatam, pambo la pete, maudhi'uhu al-kaf, mahala pake ni kiganja. Kwa hivyo kiganja cha mwanamke kitaonekana kwa hawa tu waliotajwa. Wa hakadha maudhi'u aswari, mahala pa bangili. Bangili ni mapambo, inakaa wapi? Fi dhirai, bangili inakaa katika mkono, itafaa mkono wa mwanamke kuonekana kwa hao waliotajwa. Wa hakadha alqurt, kipuli, hereni, maudhi'uhu aludhun, mahala pake ni sikio, kwa itafaa masikio ya mwanamke kuonekana kwa hao waliotajwa. Walqilada, na mkufu, maudhi'uha alunuq, mahala pake ni shingo, itafaa shingo kuonekana kwa hao waliotajwa. Walkhilkhal, vile vile katika mapambo ni vikuku, maudhi'uhu, mahala pake vikuku. Asaq, ni katika muhundi, na vile vile mapambo ya kichwani kama vibanio na mfano wake. Kwa hivyo hao waliotajwa hapa, miongoni mwa waliotajwa ni wanawake
wa Kiislamu, mwanamke anaweza akadhihirika mbele yao mapambo yake kama vile shingo yake, masikio yake, uso wake, nywele zake, mikono yake, mihundi yake, isipokuwa tu asiende mbali sasa akakaa mbele ya wanawake wenzake kwa mkao unaokaribia kuwa uchi, labda akalifunua tumbo au akaufunua mgongo mzima au akayawacha wazi mapaja. La, hayo ni ya ndani mno. Wanawachuoni wanazungumzia hiyo dhahir kwa hayo niliyoyataja. Maeneo haya mwanamke anaweza akadhihiri kwa hao waliotajwa katika ndugu wa karibu, kadhalika mumewe, wakiwemo wanawake wenzake vile vile. Ama kwa watu wengine wote wa kando ni haramu wasidhihirishe chochote katika hayo. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kwamba kashful wajhi, kufunua uso, inda nisai almuslimat au amama nisai almuslimat, kufunua uso mbele ya wanawake wa Kiislamu ni jambo jaiz kwa mwanamke, bali hata zaidi ya uso. Anaweza akaonekana nywele zake wakakaa wakasukana, akaonekana vipuli vyake vya masikioni, vipuli vyake vya shingoni, mikono yake na bangili zake, hata miguu yake. Yafaa kudhihiri vitu hivyo kwa wanawake wa Kiislamu. Kilichokatazwa na wanawachuoni wengi mimbabil ihtiyat ni kudhihirisha mapambo kama haya mbele ya wanawake wa kishirikina na wa kikafiri. Ikiwa pana wanawake wa kishirikina na wa kikafiri, iliyokuwa bora hata hivyo pia asivionyeshe, labda sehemu ya uso tu na viganja. Sasa turudi katika swali, nini hukumu sasa ya kuvaa niqabu baina ya wanawake? Ni kwamba mwanamke hakuambiwa ajistiri kwa hijabu kama hiyo niqabu mbele ya wanawake wenzake, bali utajisitiri wewe kwa niqabu yako mbele ya wale ambao ni haramu kukuona wewe, na wala usivuke mipaka ukaweka tashdidi hata mbele ya wale ambao ni jaiz kukuona, basi ukavaa niqabu kama wale ambao wanavaa niqabu hata mbele ya ndugu zao. Mtu ametinga niqabu mbele ya mjomba wake, mbele ya ammi yake, kakita niqabu, anaongea na baba mkwe wake na jiniqabu, wakati ni watu ambao hukuambiwa ujistiri kwao, alafu pengine akajifunua kwa watu ambao wala hawamuhusu. Ukamkuta kafunua niqabu mbele ya machinga, ananunua chujio la chai au hereni, au akiingia kwenye bajaji anamfunulia dereva bajaji, yani kinyume nyume. Kuna wanawake hawajui ahkamu za hijabu. Wale ambao ni wajibu kujifunika kwao hawajifuniki, wale ambao si wajibu kujifunika kwao bali ni jaizi wawaone, ndio wanajigubika gubi gubi, anauonyesha usalafi wake kwa baba mkwe. Tusivuke mipaka. Kwa hivyo twende kati na kati katika sheria, isipokuwa mwanamke anaweza akavaa niqabu yake hata baina ya wanawake wenzake, pamoja kwamba asli atakiwa asiwavalie niqabu wala asijifunike kwao. Anaweza akavaa ikiwa ni mahala ambapo hapaaminiki na usalama wa stara, labda ni sehemu ambayo wanaingia na kutoka wanaume wa kando, wanaingia, ni nyumba ambazo hazina stara, au ni eneo ambalo halijachungwa. Kwa hiyo anahofia huenda wakaingia watu wasiostahiki kumuona kwa ghafla na wakamuona, basi akateremsha nikabu yake kwa ajili ya tahadhari. Hiyo itafaa, ni tahadhari ya kisheria. Au maeneo ambayo pana makamera yamefungwa
na kuna watu huko nje wanafuatilia usalama kwa kuangalia wanawake kwenye kamera, akaona hii sio sehemu salama, huenda nikaonekana huko kwenye skrini, akavaa kwa kuchelea kuonekana na watu wasiostahili kumuona. Mazingira kama hayo mwanamke anaweza akabakia na nikabu yake. Lakini ikiwa mazingira yametengwa, ni ya wanawake wenyewe, yamehifadhiwa, wanaume hawafiki hapo, wala hakuna makamera, wako wenyewe wanawake, kujisiriba manikabu ni sehemu katika tashaddud. Waqad nuhina ani tashaddud, na sisi tumekatazwa na jambo la kuchupa mipaka katika dini. Misimamo ya Ahlus Sunna ni misimamo ya kati na kati, hawazembei mambo wala hawachupi mipaka. Kwa hivyo watu wazichunge hizi hali kwa maelezo haya ambayo nimeyatoa. Sasa kama kuna hali za kuhofia hayo niliyoyasema, mfano katika mazingira yetu haya ya semina mathalan, kama watakuwa wapo, wallahu aalam, sijui, ambao wanawake wako na nikabu zao mbele katikati ya wanawake wenzao, ikiwa mazingira yetu haya hayajahifadhiwa vizuri, lakini sisi tunaona kwamba tumejitahidi, mazingira yamehifadhiwa vizuri, mmesiribiwa maturubai, sisi wenyewe tuko chumbani huku, wanaume hawaingii, milango imefungwa huko na kuna usimamizi, sisi hatuna kamera katika msikiti wetu, wanawake wana uhuru hapa, na ndio maana tumetengeneza mazingira haya, wanaweza wakapandisha nikabu zao wakasoma kwa uhuru. Sasa labda mtu akihofia kwamba mazingira yetu sio salama, basi sio sawa kumlazimisha kuvua nikabu. Mwenyewe pengine anaona mazingira sio salama, labda maskini anaona turubai lenyewe hili halijafungwa vizuri, laweza likateremka ghafla. Si unaona bwana, wako wanawake wana dini bwana, ile salafia imekoa. Sasa ikiwa kiwango hiko msimlazimishe, lakini kwa wanawake waliokuja hapa, hata kama watabakia na nikabu zao, wale viongozi wetu kina Umu Isa na wenzake, lazima mumkague kwanza, muhakikishe ni mwanamke, lisije dume likajitia hapo katikati na nikabu yake tuli, kumbe lina wasanifu tu. Kiusalama, kama kuna mtu anataka kubakia na nikabu, hatumlazimishi kuivua, lakini mumkague, mwambie ukhti, hebu angalia, pandisha tukuone. Apandishe, umsalimie salama, usikie sauti yake pia. Basi baada ya hapo akiendelea kuivaa hakuna neno, ukaguzi kwa umefanyika. Lakini ikiwa nikabu hakubali kuipandisha na wala hakubali kukaguliwa, mgeni kama huyo hatumtaki katika daura hii kwa sababu za kiusalama na wanawake wengine. Sasa inabidi uondoke. Sipendi kufukuza, lakini kwa hali hiyo kwamba kupandisha hutaki, haya basi unakaguliwa na wanawake wenzio ili tujiridhishe kwamba ni mwanamke mwenzetu, alafu endelea kuvaa tukishakujua. Pia hutaki, mimi ni hivi visigusu mimi, utaondoka hapa. Kama ukuondoka kwa hiari, utaondoka kwa pingu. Tutakuitia watu watakutoa huko katika wanawake wa kiusalama, usituchezee. Umenielewa? Kwa hivyo ili jibu hili, hebu mlielewe wanawake, na muende katika misimamo ya kati na kati, msiyazembee mambo na wala msichupe mipaka mkaenda mbali. Kadhalika mwanamke anaweza akabakia na nikabu hata mbele ya wanawake wenzake kwa udhuru, kwa sababu ya udhuru. Naam, mwingine ana maradhi ambayo si jambo zuri, kila mmoja akaona pengine ataamsha hisia. Wako watu wanaumwa, pengine ana tatizo, ana majipu usoni, huwezi kujua, au amepata ajali, ana ngeu za kutisha, pengine akivua ndio itakuwa habari ya mji. Hebu angalia alivyofura pale, si na nini, anaona bora nivae. Au kuna wengine mafuta yamewakataa, akawa kama ndizi mzuzu. Si mafuta yanakataa wakati mwingine,
Mtu kaona maadamu bado ninajitibu, hapana, nijistiri, basi mkishamkagua msimng'ang'anize kwamba lazima nikabu juu, lazima nikabu juu. Mstiriane. Kwa hiyo kuna nyudhuru jamani. Ama wale wenye kupandisha nikabu zao katika mazingira kama haya ni jaiz na wako katika sheria, wala hakuna ubaya. Kwa hivyo tusianze kusuguana kwa mambo ambayo tuna makhraji ya kutokea. Na waomba sana akhawati, mnielewe vizuri katika haya niliyosema, na muishi kwa upendo na amani na kudhaniana kheri. Nimeeleweka hapo Tamam.